Haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Kama serikali imeshinda William Samoei Arap Ruto, rais wa awamu wa tano ya Kenya, aondoke kwa ofisi na bwana Gachagua, tuende uchaguzi ama wapewe mwenye alishinda, Raila Amolo Odinga. Aendelee. Hiyo ndio reality. Hakuna mahali manifesto ya William Ruto ambaye alisema nikishinda mtanichangia ili niwalishe wa Kenya. Hakuna. Hakuna. Kama ama kuna mtu aniswali kuna manifesto ya UDA ambaye anasema hivyo. Kuna manifesto ya Raila Odinga ambaye anasema hivyo tuchangie serikali. Siwezi, mbona unachangia William Ruto serikali? Na amesema ya kwamba akona uwezo na akona juzi. Si akona helicopter 5 au 2? Yes. Yes. My friend, ukitaka kujenga Kenya, jengeni jinsi Magufuli alijenga Tanzania. Usa gari lako ambayo ni milioni 16. Gari yake moja ni milioni 16. Saa ambayo William Ruto anafunga kwa mkono yake ni milioni 3. Enda kwa internet uangalie. Milioni 3 saa ambayo anafunga. Alafu ananiambia nimchangie. Siwezi? Iwezekani, my friend. Na mimi nalala njaa. Alafu nimchangie tena. Hii ndio maana ukienda kuchaguzi uangalie manifesto, unaangalia ni kabila langu. Sasa kabila lako kula kabila la? Kabila langu ni Raila Odinga, Martha Karua na Uhuru Kenyatta Muigai. Hao ndio watu ambao nilipiga kura, wajaniambia nichangie. Raila akikuja nitamchangia Raila Odinga, lakini sio sichangie yule mbuto. Iwezekani. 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 Iwezekani hiyo. Daktari William Ruto kama ameshindwa na serikali mambo ya kiangazi ya Kenya, achana na serikali, my friend. Kuna wanaume wanaweza endesha serikali wako bila kuchangiwe. Mmoja wao ni Raila Odinga, anaweza run hii serikali bila kuchangiwa. Uhuru Kenyatta Muigai, former president, hako na pesa, anaweza run serikali bila kuchangiwa. So kama wameona wameshindwa na serikali na Gachagua, waondoke, tuleta kina Wajakoya na tuwapee serikali na watuendelee mbele.